tunataka architect, engineer, mason, electrician, hata mtu ya mkono tunataka. Tunataka watu watakaofanya kazi katika kampuni ya simiti. Tunataka wale wanafanya kazi katika kampuni ya chuma. Tunataka wale transporters huko katikati. Tunataka wafanya kazi kwa kware watuletee kokoto na mawe. Na tunataka wale wanafanya kazi kwa site. Vijana wa hapa Kiutine na Meru na Igembe Central. Nyinyi mko tayari? Vijana mko tayari? Mimi nataka vijana wanisikie. Kazi yenu sio kupigana. Kazi yenu sio fujo. Kazi yenu sio kufanya mambo haya madogo madogo. Uwe ujipange na kazi. Nyinyi mnanielewa? Na kazi haiwezi kuja kutafuta wewe nyumbani, lazima ujipange. Si namna hiyo? Mnanielewa? Mnanielewa? Jana nimeanzia hatua ya kwanza ya kupanga mambo ya housing hapa Meru. Mimi nataka nijue kutoka vijana wa Meru, nyinyi mko tayari kwa hiyo housing? Mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Namna gani? Ikipata taxi utafanya? Na carpenter na hiyo ingine plumber na hata hiyo ingine ya mkono, mko tayari ya mko? Wala wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Sawa sawa. Jambo la pili, nataka mnisikize nyinyi vijana tena. Kama hapo kwa housing haujapata ajira, tuko na mpango ingine ya digital jobs. Mimi nimekuwa hapa juzi, nimekuwa hapa jana, nitakuwa hapa mpaka kesho. Tumekubaliana na hao wabunge, huyu kele akiweko. Tumekubaliana ya kwamba kila ward tunajenga ICT hub. Mahali tutaweka kompyuta. Huyu kele tumebaria ya Kenya. Waja mambo ya Simba kwanza. Tupange kazi yenu kwanza, ama namna gani? Si ndio? Si huyu kele mnajua hako na kazi? Na hako na mshahara? Wewe huko na kazi? Huko na mshahara? Si tupange kazi yako ndio kila mtu akue Simba? Ama mnatakaje? Tuko pamoja. So tumekubaliana hivi, sikiza nyinyi vijana. Kwa sababu lazima niwaelimishe, kwa sababu Mungu na nipatia. Ndio? Sikizeni. Huyu kele tumekubaliana. Mimi nimesign sheria mpya ya CDF. Hiyo CDF tumeweka pesa ambayo itajenga ICT hub katika kila ward katika taifa letu la Kenya, ikiwemo ward zenu. Ngapi iko ward hapa? Wards tano ya hapa Igembe Central itakuwa na ICT hub. Nyinyi mnanisikia? Huyu kele atajenga ICT. Machogu waziri wangu ataleta makompyuta 300-400 kwa kila ward. Na mimi tayari nimepanga ajira na Wajerumani. Waziri kutoka Ujerumani alikuwa na mimi jana jioni. Tukikubaliana vile hawa vijana watafanya kazi wakiwa hapa Igembe Central, lakini wanafanya kampuni zenye ziko Ulaya, zenye ziko Ujerumani, zenye ziko huko Marekani. Nyinyi vijana mko tayari? Na kazi yetu ni kuleta hapa kompyuta na kuleta internet. So nyinyi vijana, kazi yenu itakuwa ni kufinya kompyuta. Nyinyi mtajindwa kufinya kompyuta? Eh? So mimi nataka niwaambie, you have an opportunity. Na munisikize kwa makini. Muko na opportunity mzuri ya kufanya hiyo kazi. Jambo la tatu, tunawapangia export ya labor na tumekubaliana vile tutafanya hivyo. Vijana wa hapa Kiutine tuko pamoja. Tupange ajira yenu ama mnataka kuendelea kukaa hivi hivi? Tuwapange na kazi. Mnasema tuwapange na kazi? Ndio kila mtu awe na pesa kwa mfuko. Tumekubaliana hiyo kazi tufanye vizuri. Mimi nataka niwaambie vile vile, tumekubali mambo ya afya. Tulikubaliana ya kwamba lazima tubadilishe mambo ya afya. Mimi nataka niwaambie hapa Meru vile tumefanya Kenya. Kenya tumeajiri community health promoters 1,100. Hapa Meru tuko nao 3,700. Tumekubaliana na county government yenu ya Meru, na mimi nimetoa kits kwa community health promoters. Unaona kit kama ile? Ukiona hiyo kit uone kama hii tumelete kama serikali ya Kenya. Kila kijiji kutakuwa na muuguzi hapo kijiji, atakuja nyumbani akupime pressure,
akupime sukari, akuambie kama uko na ugonjwa, na akupange vile utaenda hospitali. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Mimi niliwaambia vile vile, ile gharama ya NHIF ambaye ni shilingi 500, niliwaambia tutakuwa na sheria mpya. Huyu kele na wabunge wengine wamenipitishia sheria ine mpya ambayo itasimamia mambo ya matibabu ya Kenya. Na hiyo sheria ine inasema mambo matatu ya muhimu. Number one, inasema ya kwamba wale watu wanalipa 500 saa hizi kila mwezi, kama mapato yako iko chini, tutakupunguzia kutoka 500 mpaka shilingi 300 kila mwezi. Wewe mwananchi ambaye huna uwezo, hana uwezo, wewe ambaye una NHIF leo kwa sababu una uwezo, tumesema serikali ya Kenya itakulipia. Wewe mwananchi ambaye huna uwezo, nani ana NHIF hapa nione? NHIF. Sasa wewe kama huna uwezo wa kulipa, tutakupima kwanza kama wewe ni mtu tu ambaye unakataa kulipa. Lakini kama huna uwezo, sisi tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio ukienda hospitali utibiwe, uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu kwa hiyo sheria mpya, tumekubaliana vile vile ya kwamba sio vizuri mwananchi anakuwa mgonjwa kansa, saratani, hypertension, diabetes, 1,500, milioni moja, milioni mbili, anauza ng'ombe, anauza mali kwenda kulipa hospitali. Tumesema ya kwamba tutakuwa na hazina maalum itakayogharamiwa na serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena anauza mali yake kwa sababu ya kulipa hospitali. Bili yote ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Angu, tulia, tulia tafadhali. Yangu rais, ni kushukuru wewe sana. Hii safari umeanza jana hapa Meru. Jana na leo kwa hapa. Rais, sisi tukiwa watu ya Kangeta, watu ya Gembe Central, usimbefurahi na rais. Ibo wewe tu rais. Amba na njara ya goro baba, wewe tu rais wetu, mkono juu, mkono juu. Sisi rais tukiwa National Assembly na Senate,